Ni wakati ambao timu ya taifa ya Tanzania ikiwa imeondoshwa kwenye michuano ya AFCON ya mwaka 2023 inayofanyika mwaka 2024 huko nchini Ivory Coast. Wakati huo tukiwa hatujaondoka kinyonge. Hizi hapa ni baadhi ya takwimu ambazo zimeapia kabla ya mchezo wa hapo jana wa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Kongo, ambapo tuliweza kuondoshwa kwa kutoka sare ya bila kufungana dhidi ya timu ya taifa ya Kongo, lakini pia tukiambulia sare dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, sare ambayo haikuwafurahisha Watanzania walikuwa wengi. Lakini leo Is the Info 255 tumekuletea takwimu za ujumla za michuano hiyo, zikihusisha pia baadhi ya timu na baadhi ya wachezaji waliokuwa wakishiriki katika michuano hiyo. Upande wa Tanzania pia takwimu zetu zimekuwa ni nzuri kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia kama timu. Ni kufahamishe kwamba Ibrahim Hamadi ama wenye wakimuita Ibrahim Baka ndiye mchezaji wa tatu kwenye michuano ya AFCON mwenye uwiano wa pasi bora zaidi ama pasi sahihi katika kila dakika 90 katika michuano hiyo ya AFCON Africa Cup of Nation 2024. Dakika alizocheza, amecheza dakika 180 kwa maana ya michezo miwili. Nimekuambia hizi ni takwimu za kabla ya mechi ya hapo jana. Akimecheza dakika 180, Ibrahim Baka amepiga pasi 147. Pasi zilizokuwa na usahihi zilikuwa ni pasi 129, ambayo wakipiga wastani wa dakika 90 ni wastani wa pasi 64 kila mechi. Wachezaji watatu wenye uwiano wa juu zaidi wa pasi sahihi katika kila dakika 90 katika michuano hii alikuwa anaongoza ni Mohamed Abdelmonen wa nchi ya Misri. Aliyefuata ni Evan Ndika wa timu ya taifa ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast wenyeji, huku Ibrahim Hamadi Baka akiwa na wastani wa pasi 64.5 katika kila mchezaji. Mshambuliaji wa Equatorial Guinea Emilio Nsue amefunga mabao mengi zaidi katika michezo ya hatua hii ya awali, ambapo katika michuano hiyo ama katika mechi hizo za mwaka 2024 amecheza michezo mitatu, amefunga mabao matano akiwa na hat-trick moja. Shot on goal ama shot on target zilikuwa ni tano. Emilio Nsue mwenye umri wa miaka 34 anakipiga katika klabu ya Inter City na shiriki ligi daraja la tatu nchini Hispania, yani Primera Federación. Victor Osimhen ndiye mchezaji aliyekosa nafasi nyingi zaidi kubwa, akiwa amekosa nafasi tano katika michuano hii ya Africa Cup of Nation, akiwa amekosa nafasi tano, akiwa amepiga shots 13 na amelenga moja akiwa katika michezo mitatu. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa inaondoshwa kabla ya mchezo wa hapo jana, ndio timu yenye wastani wa juu zaidi wa pasi sahihi kwa kila mechi katika michuano hii. Pasi ulizopiga timu ya taifa Tanzania kabla ya mechi ya jana ya Kongo, ambayo pia tulipiga pasi nyingi sana, tulikuwa tumeshapiga pasi takribani 976. Pasi zenye usahihi zilikuwa ni pasi 831, wastani wa pasi 415.5 kila mechi, na ni wastani wa asilimia 85.1 kwa pasi za timu ya taifa ya Tanzania kwa usahihi na wingi. Pia top 3 ya timu zenye wastani wa juu zaidi wa pasi sahihi kwa kila mechi katika michuano hii ya Africa Cup of Nation ni kwamba Tanzania wanaongoza kwa wastani wa pasi 415.5 katika kila mechi, wakati Misri wana pasi 409.3 kwa kila mechi. Wanaofuata nafasi ya tatu ni Algeria wakiwa na pasi 404.5 kwa wastani. Kiungo wa kati wa Equatorial Guinea Jose Manshin ametoa asisti nyingi zaidi, akiwa ametoa pa asisti tatu katika Africa Cup of Nation kuliko mchezaji mwingine yeyote. Game tatu hajafunga goli lolote, ana asisti tatu, ana shot on target mbili, ana chance created ama ametengeneza nafasi tano. Jos Ndogmanshin mwenye umri wa miaka 27 amewahi kupiga pia katika klabu ya AS Roma Parma, lakini kwa sasa anakipiga katika klabu ya Monza inayoshiriki ligi ya Serie A ya nchini Italia. Jose Manshin ametoa assist katika mechi zote tatu za hatua ya makundi. George Kevin Nkodu akiwa na timu ya taifa ya Kameruni katika AFCON ya mwaka 2024 amecheza game tatu, assist tatu, ampiga shots sita, amepiga key passes tatu akiwa ametengeneza nafasi 10
George Kevin Nkodu ameunda nafasi nyingi kuliko mchezaji mwingine yeyote katika michuano hii. Timu zilizofuzu hatua ya 16 bora hadi sasa ama katika hadi kufikia mechi ya jana ilikuwa ni Cape Verde, Senegal, Equatorial Guinea, Nigeria, Egypt, Cameroon, Angola, Burkina Faso, Mali, ongeza na Congo pamoja na Morocco ambao wamepita hapo jana. Na hizo ndizo baadhi ya takwimu katika michuano ya AFCON inaendelea. Kwa taarifa na takwimu mbalimbali za kimichezo, usisahau kusubscribe, lakini pia usikae mbali na sisi Eazzy Info 255 kwa taarifa mbalimbali za uhakika na makini zaidi za kimichezo. Mimi naitwa King Daddy na hii inaitwa Eazzy Info 255. Usisahau kusubscribe, kucomment pia na kuwashirikisha watu wengine. Usisahau pia kugonga likes kwenye kila video na taarifa tutakuwa tunaileta hapa Eazzy Info 255.